Celebrated Kenyan comedian, MC, and media personality, and turn musician Ogobina, wakiwa pamoja na demu wa Facebook ni wenye furaha sana baada ya wimbo wao na post unaelekea takriban ya 700,000 views within 3 days, kitu ambacho it's a great milestone for them. Ukiangalia vyema kabisa, si wanamuziki wengi hapa Kenya huweza kumanage kufikisha views kama hizi, lakini kwa hawa wawili mapenzi ambayo wanayapata kutoka kwa Kenya ni mapenzi ya dhati. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye wimbo, demo wa Facebook ndiye video vixen, nayo Obina akaweza kumwimbia na kusema kwamba amechoka kumficha, leo anamposta. Ukijiuliza nani huyo? Ukiangalia vyema kabisa anazungumzia demo wa Facebook kwa sababu ndiye mpenziwe. Na ukiangalia vyema kabisa, tangu wawili waweze kupatana wamekuwa na furaha tele na wamekuwa na mabadiliko makubwa katika maisha yao. Kwenye upande wa Ogobina, amekuwa mwenye furaha na kucheka cheka kila time, na amekuwa akienda kila mahali na demo wa Facebook. Na kama mjuavyo, ukipenda mtu hukuwa vigumu kumwacha, ndiposa mnaandamana naye kila mahali. Ukiangalia vyema kabisa pia upande wa demo wa Facebook, naye amerembeka karembeka kweli kweli. Kusema kweli, pesa ni sabuni ya roho, pia inakupa mwosho mmoja. Guys, what's your comments about this?